Hiyo video nimeifikiria tu asubuhi. Anyway, hiyo sijaona kwa mtu. Hiyo. Unachukua messi CBC. Aki CBC imetuweza. Hata mama anasema. Ai. Hata bwana yake ana kompli. Kwa nini? Anasema, yani mimi niamka asubuhi kutafuta pesa ya watoto wa shule. Alafu nirudi tena nirudi class. What is this? Wow. Anasema amezunguka huku nini? Amezunguka huku sijui kuna msichana sijui wapi. Ndiye alikuwa anamsaidia kutengeneza hiyo portfolio. Asubuhi. Hapana kuzungukanga jana. Ilikuwa imemshinda. We. Bwana anakuja later anashindwa atamwambia nini? Sasa hii nyumba itang'ara kweli. Itang'ara tu. Nikutaka kama karatasi. Sema hai. Hai, kuchoka hii. Umechoka kwa sababu ya venye kutaka huko. Na nini nyumba unachoka? In the name of CBC. Jikaze. Haya. Joy left the colors here. Anazitumia kila siku. I don't know. I doubt that I've been on a day. Sasa sijui kama... Sasa sijui kama aliacha paka kalamu zake. Kalamu alikuwa itisha ticha ingi. CBC maneno.